Mpango wa nyuma Ruto aliyezungumza haya wakati wa ziara yake ya siku tatu ya Mlima Kenya ameambia kinara wa upinzani Raila Odinga asahau kabisa uwezekano wa handisheki, akilaumu mrengo wa upinzani kwa kuzua vurugu ili kujiunga na serikali. Brian Amwai na maelezo zaidi. Wakati ambapo upande wa Kenya Kwanza na Azimio unajiandaa kufanya mazungumzo, Rais William Ruto amesisitiza kuwa hataruhusu upinzani karibu na serikali yake. Na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake? Ruto aliyezungumza wakati wa ziara yake ya Mlima Kenya amesema kuwa upinzani unatumia vitisho ili kujitafutia nafasi katika serikali. Watu wamezoea mambo vibaya, wanajaribu kutuletea vitisho. Walisukuma mzee Moi mpaka wakapata cooperation. Wakasukuma mzee Kibaki mpaka wakapata nusu mkate. Wamekuja kuzungusha Uhuru mpaka wakapata handshake. Hii ya mahasla hii, hakuna handshake, hakuna mambo hii ingine yote. Hii ni ya wananchi wa Kenya. Hii inakuja baada ya Azimio kusema kuwa wanadai mazungumzo kati yao na Kenya Kwanza yafanyike ndani ya siku 30. Mambo ya kuharibu mali, kuharibu biashara, kuharibu mali ya umma haiwezi tena kufanyika katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnataka watu watuharibie biashara yetu? Mimi ni wakalie ngumu. Ama mnasemaje? Ni wakalie ngumu. Nimewaambia wajaribu tena, watakiona. Hao watu wa Kirinyaga wakasema hawataki polisi. Wakamwambia huyu mama wetu, kama wewe ni mama, kuja lete maandamano hapa Kirinyaga. Ilifanyika. Hawa watu, your excellency, watu ya Kirinyaga na watu ya Mount Kenya ni watu ya kutafuta mali na kuchunga mali. Na mtu yeyote ataharibu mali ni adui ya watu ya Kirinyaga na watu ya Mlima Kenya. Sisi tunataka maendeleo kama watu wa Mount Kenya. Hakuna mahali tuliongea mambo ya handshake, mambo ya coalition, hapana. Nyinyi kama watu wa Kagido, mnaapia rais hiyo maneno ya dialogue awachane nayo kabisa. Hata nione kwa mkono. So in retrospect tunasema no handshake, na hata hiyo maneno ya dialogue sisi tunataka ikwishe, tuendelee kutumikia wa Kenya. Kufikia sasa pande zote mbili zimewachagua wawakilishi tano kila mmoja kwa ajili ya mazungumzo hayo yatakayofanikishwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo.